والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليموا تميتوا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. tutasoma leo katika kitabu cha fiqh al-muyassar al-bab al-khamis 10 mlango wa 15 في صلاة الجنازة، ونوهوس صلاة kumsalia ميت وأحكام الجنائز na hukumu nyingine zinazohusu mazishi. وفيه مسائل, na pia katika mlango huu kuna masail mengine. Wanasema wanawazuoni, aljanaizu jamu janaza. Tukisema janaiz ni wingi wa neno janaza. Wanasema bifathi aljimi, kwa kuitia fatha jim, janaza ja, wa kasriha, na kuitia kasra jinaza, bimaana wahid, na vyote viwili vina maana moja. Janaza na jinaza vina maana moja. Waqila, na imesemwa bilfathi ismun lilmayit, kwa kutia fatha janaza ni jina la yule maiti. Wanasema fatha kwa kilichokuwa juu, na baina ya jeneza na mayit nani anakuwa iko juu? Mayit. Kwa hiyo janaza maana yake mayit, na tukisema jinaza ni lile linalombebea mayit, jinaza. Wabilkasri, na kwa kutia kasra, ismun lima yuhmalu alayhi, ni jina la yule anayebebewa au anayebebwa na hilo linalobeba. Wanasema wayambaghi lilinsani, na inatakikana kwa mwanadamu, an yatadhakkara almauta, awe ana tabia ya kukumbuka umauti, wa nihayatahu, na kukumbuka mwanadamu mwisho wake, fi hadhihi dunya, katika dunia hii. Fayasta'idda lidhalika, ili akawa ana maandalizi na jambo hilo. Anapokaa mwanadamu akakumbuka mauti, wa nihayatahu fi hadhihi dunya, na akaukumbuka mwisho wake katika dunia hii, kwamba iko siku atarudi katika asli yake. Asli yake ni udongo,
minha khalaqnakum, kutokamana na udongo huo sisi tumekuumbeni, wa fiha, na katika udongo huo, nu'idukum, tutakurudisheni, tarudi kwenye asli yenu, wa minha, na kutoka humo katika hiyo ardhi, nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoweni kwa mara nyingine. Akawa mwanadamu anakumbuka suala hilo. Fayasta'idda lidhalika, akaliandalia hilo, bil amali salihi, kwa matendo mema. imekuja hadithi ameitaja al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah kutoka kwa as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu ma'a rasulillah, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, fajaahu rajulun min al-ansari, akajiliwa na bwana mmoja miongoni mwa maansari, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akamsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayyul mu'minina afdal, ni nani katika waislamu ambaye ni mbora zaidi? Ni nani mbora zaidi aliyewashinda wenzie katika waislamu? Qala, akasema, ahsanuhum khuluqa, ni yule aliyewazidi wenzake kwa tabia njema. Qala, fa ayyul mu'minina akyas, akauliza tena, fa ayyul mu'minina akyas, ni nani aliyemwerevu zaidi katika waislamu, akawazidi wenzake katika werevu, akili, ujanja? Nani mjanja zaidi? Qala, akasema, aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule aliyewazidi wenzake katika kuyakumbuka mauti. Huyo ndiye mwerevu, huyo ndiye mjanja zaidi katika waislamu. Mara kwa mara akikaa anawaza kufa, itakuwaje mimi nikifa leo? Itakuwaje mimi nikifa kesho? Nimeandaa nini? Na vitu kama hivyo. Ndio hapa anasema kwenye kitabu, utakikana kwa mtu an yatadhakkara almaut, ayakumbuke maut, wa nihayatahu fi hadhihi dunya, na mwisho wake kwenye hii dunia. Na anayekuwa na tabia hiyo, huyo ndiye mwerevu. Kama ilivyokuja hadithi nyingine aliyotaja al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira, ikihimiza pia jambo hilo kwa uwazi kabisa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, akthiru dhikra hadimil ladhati almaut, akthiru, kithirisheni kwa wingi, dhikra hadimil ladhati, kukumbuka hadimil ladhati, kile kinacho vunja. Hadim, kitu kinachovunja, ismu fa'il. Hadimil ladhat, kinachovunja ladha. Kwenye riwaya hadhimil ladhat kwa dhali badala ya dal, hadhimil ladhat ay qati', kinachokata ladha. Kithirisheni kwa wingi kukikumbuka kile kinachokata ladha tamu ya maisha. Maut
Ikaja katika riwaya aliyotaja al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' kutoka kwa Anas na Abu Huraira, fa innahu lam yadhkurhu ahadun, kwani mauti hato yakumbuka yeyote, fi dhiqin min al-aish, akiwa na dhiki ya maisha, illa wasa'ahu alayhi, isipokuwa kukumbuka kwake mauti kutamfanya kujihisi ya kwamba yupo katika wasaa. Hatoyakumbuka mauti ambaye yupo katika dhiki ya maisha, ila atajihisi kana kwamba yupo katika wasaa wa maisha, kwa maana ataistarehesha nafsi yake, kwa maana ataridhika kwa kidogo alichonacho, na atajikumbusha upana wa rehema za Allah, atajikumbusha upana wa fadhila za Allah atakazozipata mja Muislamu baada ya kufa. Kwa hiyo atajihisi kwenye mazingira mazuri kabisa, akikumbuka akhera na aliyoyaandaa Allah kuandalia waja wake wanaomcha na kumtii. Basi ule uduni wake wa maisha wala haoni kitu, hajiona yuko katika mazingira mazuri kabisa. Na wako watu wanaishi mazingira haya, yani hana, lakini anachopata alhamdulillah, yani ana amani ya nafsi yake kuliko mwenye nacho. Ana amani ya nafsi yake kuliko mwenye nacho. Amekula kiugali chake cha dona na bamia lake hapo pembeni, kapata dagaa alhamdulillah, dagaa mchele fungu lake moja na pilipili nyingi. Baada ya pale akajishindia makombe mawili ya maji, akasema alhamdulillah, siku imepita ya leo tushaiona, alhamdulillah. Kesho atamkaje hajui, anasema kesho ina Mungu, kesho ina Mungu, lakini analala usingizi wake bukheri wa afya. Kesho asubuhi akiamka na kuwa rudi hivi, mara kaja na dagaa. Maisha yake mazuri kuliko wengi wa walionavyo. Mtu kajawa na mapresha na wasiwasi, mali yake kuibiwa, anadaiwa, mara kapigwa simu na watu wa benki, bwana vipi, nyumba tutaipiga mnada hiyo. Mara mtoto wake huyo ana matatizo, sio damu kupungua, mara atakiwa sudani yake akasafishwa figo. Almuhimu yuko kwenye dhiki kabisa. Wewe ukimuona unasema yule ana faidi, kumbe usingizi haumpati. Akishazinduka usiku saa 8 saa 9 umemruka usingizi, haurudi tena huo. Lakini maskini mwenye kijineti chake cha mbo kakishona shona na nyuzi nyuzi, akijitupa tu baada ya isha anaamshwa na alfadhana ya fajiri, raha mustarehe. Huyo anapokaa akakumbuka, maisha kwa ni kitu gani bwana? Kipi kikubwa mno kinachochumwa? Watu watafuta ugali tu wa watoto basi, mambo mengine ni mbwembwe. Hasa anapokuwa ni mu'min, muslim, muttaqi, mutii, akawaza kwamba iko siku utafufuliwa, nitalipwa na Allah kwa wema wangu niliofanya. Kwa hiyo maisha haya unayoona wewe ina dhiki, yeye anaona raha mustarehe. Na yule ambaye kwamba anavyo vya kilimwengu katika mali, akiyakumbuka mauti, basi mengi aliyokuwa nayo katika mali
anaona kwamba ni kitu kidogo kabisa, kizingatia labda alichokitumia juu ya kile ambacho kwamba hajakitumia. Nikifa itakuwaje sasa majumbo yangu haya, magorofa yangu yale sasa itakuwaje? Huendi nayo kaburini. Magari yangu yale siingii nayo kwenye shimo langu. Maji pesa ambayo kwamba nimeyaweka kule siingii nayo kwenye shimo langu. Kwa hiyo katika faida pia ya kukumbuka kwake akhira, kama ana upana wa mambo ya kilimwengu, anaona kwamba iko kwenye dhiki. Kwa asiyekuwa nacho akikumbuka akhira anajiliwaza, aliyekuwa nacho akikumbuka akhira anaona kana kwamba hakuna kitu. Na ndio asli ya mambo yanavyokwenda. Siku ya kiyama atachukuliwa yule ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mtu wa dini, mtu wa kadha, alikuwa maisha magumu, lakini alikuwa anakwenda kuswali, anafunga, anafanya mema yote, anajitahidi. Kipindi ambacho watu wengine wamekaa wanastarehe, yeye anakwenda msikitini, anakwenda kwenye darasa, anasikiliza, anasoma Qur'ani, anajifundisha, anakaa kwenye vikao vya ilmu. Taabu anapata, mara anarudi, anakwenda msikitini, anarudi, anakwenda mara 5 kwa siku. Allah atamchovya kidogo kwenye pepo, atamchovya kama mtu unavyochovya tonge yako unavyoingizwa kwenye mchuzi, alafu kaitoa. Atachovywa huyu kwenye pepo ya Allah, alafu atatolewa. Alafu Allah atamuuliza, mja wangu vipi duniani kule, uliwahi kupata tabu zozote? Mtume anasema sallam atasahau tabu zote, kwamba sijui fajiri baridi kali achukue udhu, sijui aende kuswali msikitini mara giza, atoka huko anaenda anarudi kadha wa kadha. Ataulizwa, hal marra alayka, uliwahi kupatwa na shida yoyote? Dhiq, atasema wallahi sijapatwa na dhiki yoyote. Atasahau kwamba alikaa na njaa huyo kuanzia alfajiri mpaka maghrib kwa saumu ya Ramadhani. Atasahau kwamba alikuja baada ya kufuturu muda mdogo tu akajiandaa kuelekea msikitini kusikiliza darasa na kuswali isha na kuswali tarawehi, anachoka kwenye kisimamo. Atasahau yote. Uliwahi kupata na dhiki wewe? Mimi sijawahi kupatwa na dhiki katu. Alafu litachukuliwa lile jitu lilikuwa likineemeka kwa neema za Allah duniani, likijirusha huku na kule, likaenda huku likarudi kule, litachovwa kidogo kwenye jahannam tupu, afu litatolewa. Alafu ataulizwa, hal marra alayka na'imun qattu, uliwahi kupatwa na neema zozote duniani wewe? Atasahau zote. Atasema wallahi sijawahi kupata neema yoyote ya Rabbul Alamin. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo inatakikana kama alivyosema hapa, lilinsan an yatadhakkara almaut, akumbuke maut mara kwa mara. Na kama tulivyoona katika hadith, aliye na tabia hii ya kukaa na kukumbuka kifo, kuna mtu anakaa wala hawazi kwamba atakufa, hala hawazi. Lakini Muislamu haipiti siku kwamba amekaa alafu akasahau kufa, kwamba anajiambia nafsi yake, natoka nyumbani kwangu hapa na kwenda kutafuta maisha huko, nimevaa nguo yangu, nimefunga kifungo changu kwenye kanzu au shati langu, nimefunga zipu yangu ya suruali yangu, huenda nisijifungue tena hii zipu, akaja akaifungua mwoshaji. Huenda nisifungue tena hiki kifungo, akaja akakifungua mwoshaji, yani mwosha maiti. Umevaa mwenyewe lakini unakuja kuvuliwa. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa kaa kumbuka ili ujue kasoro zako, alafu mara kwa mara uwe ni mtu wa kutubia, sababu hujui mauti yanakuja muda gani. Tubu mara kwa mara. Kila dhambi, ukifanya dhambi, ikitokea umeteleza jambo, papo hapo omba msamaha, futa hilo, sababu toba inafuta.
ili hata kikikujia kwa ghafla kifo chako ustaraji kwamba utakufa ukiwa umelala kitandani hospitali, ukajihadithia kwamba naweza nikakaa siku 3-4 nikaleta toba nikiwa kwenye mazingira ya maradhi. Kuna mwingine anakufa haugui, kalala hakuamka, na kuna mwingine ametoka amepigwa dafrao, pigwa mzinga na gari kafa. Tumeelewana vizuri? Kutokea kila mmoja anatembea na ajali yake. Fayasta'idda lidhalika, akayaandalia mauti hayo bil amali salih, kwa yeye kutenda matendo mema, watazawudi lil akhirah, na kuchukua zawadi, kuchukua akiba itakayo kusaidia akhira yako. Tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, chukueni akiba, bora ya akiba ni mtu kuchukua akiba ya uchamungu. Wataubati min almaasi, na kutubia kutokamana na maasiya. Kila mmoja katika wanadamu ni mkosefu, hakuna ambaye hana dhambi. Man dha alladhi turda sajayahu kulluha, shairi anasema, ni nani ambaye zitaridhiwa tabia zake zote? Nani? Yuko wapi huyo mtu? Man dha alladhi turda sajayahu kulluha, ni nani ambaye zitaridhiwa tabia zake zote? Ni nani? Yani nani hana mapungufu? Yuko wapi? Hakuna. Akiwa tabia hii nzuri atakuwa na tabia fulani kibaya, kwa tabia hii basi tabia hii fulani mbaya. Inaweza kuwa ni mwongo, mtu mwema lakini ana kijiuongo. Bwana akikwambia maneno 10 chukua mawili, tayari hicho kitabia chake kujihuluka hicho. Bwana mashallah mtu mzuri bwana, lakini bwana asengenya huyo, tayari ni hulka hiyo. Ani hapa ana kasoro hii, anapenda kusengenya huyo wazake huyo, tayari bwana kadha, lakini mambo ya dini huyu taki kusikia. Lakini tapeli huyu ana utapeli kidogo, au bwana mashallah, lakini anakula chabo huyu nyumba za watu, ajulikana hapa mtaani. Kuna watu wanajulikana mitaani kwamba huyu ni mzee wa chabo, yani kuja kwenye dirisha la kuchungulia kwake jambo la kawaida, sio mwizi kwamba ataka kuibia, basi tu kakata kuangalia na kuchungulia vioni. Yuko kijana mmoja hapa alikuwa na tabia hiyo, sijui sasa hivi kama akajirekebisha huyo, aweza akatolewa mshindo, mwizi jamani, sio mwizi na nini huyu kaza kuchungulia vioni. Mtu akiingia mwanamke chooni atakuchungulia, ana tabia hiyo. Wako watu. Kwa hiyo man dha alladhi turda sajayahu kulluha, ni nani ambaye huridhiwa tabia zake zote? Ni nani? Hakuna. Kafal mar'u nublan an tu'adda ma'ayibuhu, imemtosha mtu kuwa ni muungwana pia akawa lakini ana vitabia vyake vidogo vyenye vidosari vyake vidogo vyenye kuhesabika. Yatosha mtu kuwa ni muungwana hata kama atakuwa na dosari zake ndogo, kwa maana hakuna siku na kasoro, kila mmoja na kasoro zake, ila tu kwamba huambiwi basi ujiachilie hivyo hivyo, kwa kuwa kila mmoja na kasoro zake. Unajitahidi kupambana na tabia yako, kuishindilia nafsi, kuielekeza, kujitoa kwenye tabia hiyo ya kimaumbile ambayo uko nayo, na kwa kumwomba Allah msaada akusaidie. Allah niepushie, niondolee ya rabbal alamin. Tumeelewana vizuri hapa? Naam. Kuna maimamu wakubwa kabisa wa hadithi, wanasifika katika ilmu alhadithi, lakini wengine walikuwa wanasifika kwa sifa ya ukali, yani ukali uko kwenye damu yake, yani mkali kupitiliza. Yani yeye ukimchezea kutoa mbwa tu kwa kufukuzia mbwa, akamtuma mbwa awafukuza mnati, jambo la kawaida. Anafukuza mbwa, anafungua mbwa, kimbiza hao. Walikuwa hivyo. Wengine walikuwa wakichapa
akiwapiga wanafunzi na ni watu wazima. Mwingine alikuwa akihadithia akisomesha hivi hataki mtu akae mbele yake, akikaa mtu mbele yake akisema kidogo anamrudishia mate. Walikuwepo ukisoma katika sira za ahlul ilm na baadhi ya tabia sana. Ndio maana wanaambiwa katika adabu za talab alilm awe pia na subra juu ya chochote kibaya atakachokipata kwa mwalimu wake, awe na mazingira ya kusubiri au subirishe moyo wake ili astafidi kupitia elimu yake. Kama shamjua yuko hivi basi subiri, itafika siku na yote uje kwa ustadhi naye. Leo utakuwa dhalili lakini kesho utakuwa ni mtu aziz, utakuwa ni mtu aziz. Anasema watazawudi lilakhirah, na kuchukua zawadi kwa ajili ya akhira kwa maana ya akiba. Wataubati min almaasi, na mtu afanye maandalizi kadhalika ya kifo kwa kutubia. Katika maandalizi ya kifo ni kutubia, ili laingia katika maandalizi at-taubatu min almaasi. Na Allah ameikokoteza tauba ni Qur'an, na akawatoa wasiwasi waja wake kwamba mtu asiangalie ukubwa wa dhambi alilolifanya, bali angalia ukubwa wa msamaha wa Allah. Dhambi lako halina ukubwa mbele ya msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, kama wanavyosema wanainasibisha hii kauli kwa Abu Nuwas, ya Rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Ewe Mola wangu, in azumat dhunubi kathratan, kama madhambi yangu yatakuwa makubwa jinsi yalivyokuwa mingi mpaka yakawa makubwa mithili milima na majabali, falaqad alimtu, kwa hakika nilishajua mimi, anna afwaka a'zamu, ya kwamba msamaha wako ni mkubwa zaidi ya madhambi yangu. In kana la yarjuka illa mu'minun, ikiwa hakuna ambaye atafaa kukutaraji wewe isipokuwa ni muumini peke yake, mtu mwema, fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, mtu muovu amkimbilie nani? Fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, mtu muovu amkimbilie nani? Manake mwema anakuja kwako, muovu anakuja kwako. Wewe ndio Mola wetu, tusamehe. Sasa Allah tabaraka taala anawaambia waja wake waliochupa mipaka wakafanya israfu katika madhambi. Mtu asione ukubwa wa madhambi hayo kwamba akawa ni makubwa zaidi kiasi kwamba yakamkatisha tamaa. Sababu mtu mwingine anakuambia mimi basi tena niache tena. Balaa gani mimi sijalifanya kwenye ulimwengu huu? Dhambi gani sijalitenda? Miaka yote tangu dogo wangu mpaka utu uzima wangu, sasa nazeeka kwa muda huu tena mimi mpaka mikojo yanianguka, unaambia niingie msikitini ni swali? Ndaswali nini mimi muda huu? Siwezi hata kujizuia haja ndogo. Basi tena mimi ndo basi tena mimi hiyo. Yaani kwamba kana kwamba anasema mimi nitendo wa motoni tena. Ndo kudura Mungu ilivyoandikiwa. Hilo halitakikani kwako, hata kama umefanya madhambi kiasi gani, hata kama ulizini na walimwengu, wanawake wa ulimwengu mzima, hata kama uliiba miaka yote, hata kama ulikula riba, wewe una Mola wako ambaye anasamehe madhambi, kimbilia kwake wala usikate tamaa. Ndivyo Allah anavyosema kwenye Qur'an katika sura Az-Zumar aya 53, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema kuambia wale waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wamefanya israfu, wamechupa mipaka ya kutenda madhambi,
kuzikosea nafsi zao, waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na huruma za Allah. Kwa nini? Allah anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah yeye anasamehe madhambi yote, hakuna asilosamehe. Ikiwa hakuna dhambi lililozidi dhambi la ushirikina ambalo halina msamaha kwa atakayerudi kwake bila ya kutubia, lakini pia alifanya shirki akamshirikisha Allah akatubu kwa Mola wake na akarejea, pia anasamehewa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ndiye mwingi wa msamaha, yeye ndiye mwingi wa huruma subhanahu wa ta'ala. Anasamehe madhambi yote kwa wingi wake, kama ilivyokuja aya ya 25 ya suratu Shura, Ash-Shura. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, na yeye Allah ndiye anayekubali toba kutoka kwa waja wake. Wa ya'fu 'ani sayyi'at, na anasamehe pia madhambi madogo madogo. Yakbalu tawbata an ibadi, kwa madhambi makubwa. Wa ya'fu 'ani sayyi'at, na anasamehe pia madhambi madogo. Wa ya'lamu ma taf'alun, na yeye ndiye anayejua yote muyafanyayo. Na pia amewatangazia toba mpaka manasara wanaomshirikisha Allah kwa kumwabudu Isa mwana wa Maryam, pia akawatangazia toba katika suratul Maida aya 74. Akasema subhanahu wa ta'ala, afala yatubuna ila Allahi, kwa nini hawa manasara wanaomwabudu Isa na mama yake Maryam, kwa nini wasitubu kwa Allah? Wayastaghfirunahu, kwa nini wasimuombe yeye msamaha kwa makosa wanayoyafanya ya kuwaabudia viumbe kama wao? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, Allah ni mwingi wa huruma, kwa watangazia toba. Kwa yote haya kutubia juu ya madhambi, na Mtume anasema sallam, at-taibu min adh-dhambi kama la dhanba la, anayetubu juu ya madhambi aliyoyafanya ni sawa na ambaye hana dhambi. Hivyo mtu akishatubia madhambi yake haifai tena kumsakama na kumzungumza kwa mabaya, huyu kadha, ameshatubu. Kwa nini unamrejeshea machafu? Kwa kuwa anayetubu juu ya makosa aliyokosea ni sawa na asiyekuwa na makosa. Kwa nini? Kwa sababu toba inafuta yale makosa. Kama alivyokuja Amr bin al-As kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuslimu, akatoa mkono wake ili kumpa bai'a bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Uislamu. Mtume alipokunjua mkono wake, Amr bin al-As akarudisha mkono wake nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma laka ya Amr, una nini? Vipi? Akamwambia, uridu an ashtarit, nataka kuweka sharti, yani siingii kwenye Uislamu mpaka niweke sharti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wataka kuweka sharti gani Amru? Akasema, an yughfara li, mimi nisamehewe makosa yangu. Mtume akamwambia, aw ma alimta ya Amru anna al-islam yahdimu ma kana qabla, hujajua mpaka leo Amru kwamba Uislamu unavunja jengo la madhambi lililojengwa kabla ya mtu kuingia kwenye Uislamu? Hujajua mpaka leo? Ukislimu madhambi yako yote yamepukutika, wewe ni mpya, huna dhambi. Hata kama umeslimu na miaka 35 na ulitenda dhambi miaka yako yote, klabu gani haikutambui wewe? Pombe gani haikujui? Ukipita tu chupa za pombe za tikisika jinsi zinavyokuelewa, madanguro gani hayakuelewi. Lakini pale uliposlimu, basi
jengo lako la madhambi limevunjwa kwa Uislamu wako. Kwa hiyo umezaliwa upya, mtoto mpya kabisa, huna dhambi. Dhambi uanze hapo baada ya kusilimu. Mithili ya mtu anayetoka hija, aliyekwenda hija, Muislamu akaenda haji, faman hajja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayawmin waladatuhu ummuhu. Atakaye hiji asizungumze machafu kule haji, wala asifanye matendo machafu kule haji, akahiji hija yake nzuri kabisa, akaichungia miko yake ile hija, kharaja min dhunubihi kayawmin waladatuhu ummuhu, atayatoka madhambi yake mithili ya nyoka anayevua gamba lake, sawa, ameachana nalo na kuwa mpya. Huyu kharaja min dhunubihi, atayatoka yale madhambi yake, atayavua, atayachilia mbali, atakuwa kayaumin waladatuhu ummuhu, atakuwa kama ile siku aliyozaliwa na mama yake, na ana miaka 60. Kwa anarudi msafi, hana doa. Tumeelewana vizuri hapa? Naam. Kwa hiyo tauba inavunja yaliyopita kabla yake, Uislamu unavunja yaliyopita kabla yake katika maasiya. Wataibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu. Walkhuruj min almadhalim, na miongoni mwa kujiandalia mauti yako ni kujinasua kutokamana na mambo ya kidhulma uliyoyafanya. Ulimdhulumu fulani, kajinasue kwake. Katika maana ya kujinasua, kamuombe msamaha. Bwana, siku ile nilikutukana wewe, nilikutukana matusi ya nguo, ndugu yangu nisamehe, nimekukosea. Mwingine anakuwa mjasiri wakati labda wa kumdhulumu mwenzake, alafu kana kuomba msamaha anaogopa. Kujitahidi upate ule ujasiri wa mwanzo uliokuwa nao au nusu yake. Ndugu yangu, bwana, nimekudhulumu, nimekuibia, nilikutukana, nilikusingizia mabaya, nilikufanyia kosa fulani, hivi nilikuwa ni kosa, ile haikuwa sawa sawa, na kuomba ndugu yangu nisamehe. Hili leo ni jepesi, lakini akhira ni zito, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sasa. Yeyote ambaye kwamba atakuwa na madhlama kumdhulumu ndugu yake, falyatahallalhu minhu al-yawm, ajinasue nayo hayo madhlama kwa huyo mtu aliyemdhulumu leo hii. Fa innahu laysa thamma dinarun wala dirhamu, siku hiyo ya kiyama hawatolipana watu kwa pesa, kwa dinari wala kwa dirham. Ulinibia mbuzi wangu alikuwa na thamani ya 1080. Hakuna 1080 siku hiyo. Siku hiyo kuna amali, matendo basi. Kwa hiyo yatachukuliwa matendo, yatakadiriwa na Mola Mkarimu. Yatachukuliwa matendo yako yaliyokadiriwa na Mola Mkarimu, kwamba mbuzi uliyemwibia huyu ni sawa sawa na, mfano ni sawa sawa na saumu ya Ramadhani ya siku 15, au siku 15 za Ramadhani, au mwezi mzima wa Ramadhani tunautoa, tunamlipa mbuzi huyu ulimwibia. Na huyu mwingine anakuja naye anasema ulimpiga huyu, madhlama hiyo, ulimpiga huyu. Kumpiga huyu na maumivu aliyoyapata na idhilali uliyomsababishia mbele za watu, huyu tunamlipa kwa swala 5 za siku 7. Mfano tolewa pale swala 5 za siku 7, anapewa yule. Kwa hiyo kwenye faili lako la swala kuna mapengo, na kwenye faili lako la Ramadhani kuna mapengo. Kuna msururu wa watu, msururu. Wewe, mimi huyu kanibia viatu msikitini, alikiba viatu msikitini huyu, tunachomoa hapa kwenye zaka
chukuliwa zaka, pewa zaka za mwaka mmoja. Msururu wa watu waliowadhulumu, wengine wakumbuka, wengine hawajui, lakini watakuja siku ya kiyama, wote Allah anawajua. Lile litakwenda mpaka kama amali zako zimekwisha njema zote, yani faili la swala limemalizika, faili la saumu limemalizika, faili la zaka faili la sadaka limekwisha, hakuna kitu, meupe, na bado kuna msururu wa watu na hakuna kulipa na pesa. Kinachofuata nini? Kinachofuata kwamba wale waliowadhulumu wanaangaliwa madhambi yao. Huyu alikuwa na dhambi la utovu wa nidhamu kwa wazazi wawili, aliwahi kumpiga makofi baba yake hadharani. Kwa hiyo anachukuliwa madhambi ya kumpiga makofi baba yako hadharani aliyoyafanya mtu mwingine, yanachukuliwa yale, yanamegwa, yanawekwa kwako. Haya ndio malipo ya kulipana siku ya kiyama, mpaka waishi. Kwa hiyo wanabebeshwa madhambi ya watu wengine, baada ya hapo unahukumiwa. Cha kukuingiza peponi hakuna, mafaili yako yale mema yamekwisha, mafaili yako ya madhambi, kuna yale ya madhambi yako mwenyewe, alafu kuna madhambi ya watu wengine umebebeshwa. Alafu Allah anawaamuru malaika, mtupeni kwenye moto jahannam. Huyu anaitwa muflis, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwauliza masahaba, atadruna man almuflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakasema, aliyefilisika kwetu sisi, almuflisu fina man la dirham lah wala mataa, ni yule ambaye hana pesa, kaishiwa, wala hana kitega uchumi, mweupe, sifuri katika mikono miwili. Huyo ndiye muflis. Mtume akasema, huyo sio muflis, huyo si muflis, huyo ni mtu tu kapatwa na majanga ya kimaisha. Lakini muflis wa kweli katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama biswalati, ana swala zake, wa siyami, ana saumu zake, wa hajjin, ana hija zake, wa sadaqatin, ana sadaka zake, mashaallah. ويأتي وقد شتم هذا وضرب هذا وسفك دم هذا وقذف هذا, atakuja wakati huo alimpiga huyu kwa kumdhulumu, alimtukana huyu, amemdhulumu, alimsingizia machafu huyu kwamba yule bwana ni mzinifu, yule bwana ni kadha kicheche, yule bwana ni kadha, yule mwanamke yule ni javila wageni, yule kadha wa kadha. Qadhafa hadha, qadhfu hiyo inaitwa. Wasafaka dama hadha, na alimwaga damu huyu. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Kwa hiyo mpaka watakapokuwa wamemalizika wale katika mema zake na madhambi ya wale kupewa huyu bwana, kwa kuwa mema yake yamekwisha, Allah atamwamrisha malaika, au atawaamrisha malaika wamtupe kwenye moto wa jahannam. Huyu ndiye muflis, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asikupate hayo na fursa uko nayo, alkhuruj min almadhalim, jitoe kutokamana na madhalim. Madhalim ni mambo ya kidhulma uliyofanya, kumsengenya fulani, mwambie nilikusengenya, samehe, nilikutaja kwa ubaya, samehe, nilikuibia, samehe, na vitu kama hivyo. Haya yote ni katika maandalizi ya mtu kujiandaa na nini? Na akhira yake. Watusannu iyadatul marid, na imesuniwa kadhalika kuwatembelea wagonjwa au kumtembelea mgonjwa, na kuna malipo makubwa katika hali ya kumtembelea mgonjwa na kumjulia hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza suala la kuwatembelea wagonjwa, na tulizitaja hadithi kwenye kitabu chetu kile cha asubuhi, tulitaja baadhi ya hadithi. Miongoni mwa hizo, Allah tabaraka wa taala atakuuliza siku ya kiyama, atakwambia, ya abdi, ewe mja wangu, maridtu falam ta'udni, mimi niliugua wewe hukunitembelea.
Allah anakuambia siku ya kiyama, nimeugua mja wangu, hukunitembelea. Hadithi kwa Sahih Muslim. Mja atamuuliza Mola wake, wa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, anta kutembeleaje mimi wewe na wewe ndiye Mola wa walimwengu wote? Kwa maana Mola wa walimwengu wote hapatwi na matatizo, yeye ndiye anayakadiria matatizo, yeye haumwi wala haugui. Utakutembeleaje wakati wewe ni rabbul alamin? Allah atamwambia sikusudi hivyo, ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, kwani hukujua wewe kwamba kuna mja wangu fulani aliugua, mzee fulani alikuwa anaumwa, wewe ulikuwa ukijua? Kwa nini hukumtembelea? Hukujua kwamba lau ungelimtembelea ungenikuta mimi niko mbele yake? Kwa hili dalili juu ya ubora wa iyadatu almarid. Kadhalika tulitaja siku ile hadithi inaonyesha fadhila za kuwatembelea wagonjwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam Tirmidhi, man aada maridan, yeyote atakayemtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillah, au akamfanyia ziara ndugu yake kwa ajili ya Allah, nadahu munadin, ataitwa na mwenye kunadi katika malaika, lakini huwasikii wala huwaoni, lakini sisi tunaamini kwamba wapo na wanatuita na wanatuambia haya maneno. Kwa nini? Kwa sababu alituambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo la ghaibu na sisi tunaamini ghaibu. Ataitwa na mwenye kuita akiambiwa, an tibta wa taba mamshaka, umekuwa mzuri, au endelea tabia hiyo ya kuwa mzuri. Wa taba mamshaka, na ziwe nyingi thawabu zako. Watabawata min aljannati manzila, na umejiandalia makazi peponi. Fadhila za kumtembelea mgonjwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى